Ongea juu ya darasa, kule daraja ya maji huko mto, sijui ni mto gani. Nilimpatia na sijakuja huko na nikampea ruhusa aende afungue. Kwa sababu, Kaisaji roho, yu mete kuregoka huko kwanyu. Iyo daraja, sasa unajua iyo pesa ilikuwa kidogo iliisha. Tulijenga daraja mbili, moja hapa na ingine Kandara. Sasa nikipatana na pesa, nimesikia ameuliza ingine mbili. Mwere aduwa thafa thafa hii? No, enejo emwe siyasa nyingi muno. No, viko isi maedere o. Nemo mwe kiretebe. Neguo. Kwa hivyo mweshimua pia akasukuma hapo akasema outside the market. Tuziwache matope. Si ninaendelea? Nilikuwa ninaandika, niko na notes. Tuziwache. Kutakuwa na nafasi ingine hapo inje, kwa hivyo lazima tusafishe ya watu kama 100 outside the market space. Si kusema tutoke inje. Hapo juu ya gorofa moja, hapo juu ya kwanza, tuko na pahali ya hapo ya iyo ya kina mama. Huko na watu lagi asiana. Tunaendelea na hiyo kazi ya kujenga. Beba saa hii hapa. Kwa hema nani yako na mtoto? Nenyone. Nenda kuona ya miezi. Nataka kuona ya miezi sita. Wapi? Kwani unatakiwa unaenda hivi? Wapi? Wapigia huyu mrembo makofi. Kaka nikambere kani gakere. Nikambere. Ndenda uri na kia ndehera mwana kwenda goria uende na nikega itiguo wapigieni makofi. Hawa ni hii kazi ni muhimu sana. Ama huwa naona watu wako job. Nataka yule amebeba. Wangapi wamebeba? Hey, na hiyo iende viral, si ndio? Hiyo iende wala walikuwa, tumewacha maneno ya pombe, si ndio wazee? Naona wazee mko kazi. Na watu tirenda karaka, turende rione kato duga getu tuare. Ini watigeti hanimi. Hata mimi na beba. Uwe. Naona we are 10. Yes. Mimi I'm the 11th. Sindio? Hao watabeba 5,000 each. And then sasa rudini. Kujeni pande hii. Kujeni pale kwa county commissioner ndio achukue hiyo nini. Wewe wa maua. Negere adwa ya mudu waku. En hapo panga hao. Ne tumemaliza tafadhali. We have finished. We wanted the ones because wa nimefunga hiyo . Sawa. Ni mumecherewa. Next time. Wacha tu marize . Wapi makofi ya waziri? Unajua ni safari. Mimi najua ni safari kubeba mtoto na kurea. Hello? Wapi makofi ya waziri? Wapi duru? Nataka tumalize. Sisemi mkuje wengine. Nimefunga hiyo chapter . Tumefunga hiyo chapter. Kwa sababu inaweza kuwa complicated. Na mnajua mimi niko na experience, si ndio? Si mnajua niko na wao. Leo ndio tu haiwezekani. Kwa sababu ya hali ya binadamu. I think I have addressed the issues. Adwa thaba thaba buriega. Kaika undu kau kare urugare atia.